Asante sana, najua mmeburudika sana na wimbo wa Kanda Bongo Man, my Dennis Kanda Bongo Man. Bwana ni kumshia mwaka ule wa 2015 tulipokuwa tunaenda kule Zanzibar kwenda kukula mahamri kule. Ilikuwa mzuri sana mwanangu Juma Abdalla alikuwa amenialika huko. Juma Abdalla pokea salamu hapa. Nenye tembei radio na TV ndani ukiwa na mimi mzee Athmani. Burudika Saturday. Na nilikuwa nimeuliza swali, mnipatie sauti hii ni ya nani? Kama mnaweza kuwa mnatambua sauti hii ni ya nani? Napokea hapa simu. Simu inakuja Ali Kabambe. Hello. Jambo. Ni Mercury Kimbei TV Radio. Uko salama? Niko pande wa Njiru. Uko salama sana Njiru? Kabisa. Njiru kwani ni mahali ambapo nimetoka? Ndio, that man umeuliza rudio sauti tena. Swali ambalo nimeuliza ni hivi. Swali ni kwamba kama unaweza tambua sauti hii. Na nimekuambia kwamba inahusika na punda. Hiyo ni rahisi sana. Hiyo ni sauti ya chura. Sauti ya chura. Nakwambia kwamba. Ndio. Umeketi? Umeketi? Nimeketi. Simama. Nimesimama. Umesimama? Nimesimama. Toka nje. Nimetoka nje. Toka nje kwa nyumba yako. Nimetoka kabisa. Umetoka? Ndio. Nikupeshe jina lako tena. Nimesema ni Kituria. Kituria? Ndio. Samani, 100,000 imekupita. Nani mwanangu hapa? Hello, habari? Nzuri sana. Kwa salama? Niko salama sana. Na wewe? Mimi niko firi. Unaongea na mzee Athmani hapa ndani ya Kembei Radio, Kembei TV. Unaongea na Washera. Washera uko wapi? Niko upande wa Nyeri. Uko Nyeri? Ndio. Okay, niandikisha kidogo. Unajua watu wa Nairobi kidogo mnanisumbua kidogo. Mnanitatiza. Nitoka Mombasa ni juzi. Nyeri ni wapi pale Nairobi? Nyeri ni Nyeri. Okay, ni county? Nyeri county. Okay, umesema unatoa wa Mbere ama? Wasera. Chukua na swali tumeuliza. Dio. Nipe kama unatambua sauti hii. Nimekurudia tena. Mzee Athmani. Hiyo ni rahisi. Hiyo ni sauti ya Mede. Hapo basi. Wa Mbere? Unafanya nini mama? Anasema Washera. Washera? Ndio. Unafanya nini mama? Nafua nguo. Ndio. Na sabuni gani? Sabuni aina hata jina kifade. Ya kipande. Sasa? Ndio. Unaweza ongeza sabuni nyingine? Uendelee kufua. Sawa. Kwa sababu Pesa zimekupotea. Asante sana. Asante sana wasikilizaji, asante sana. Kuna mwingine hapa. Hello. Jambo. Bukuru. Wewe Bukuru? Waingo. Waingo, kusalama. Nyumbani kukoaje? Kuli salama. Bara mwasema salama. Mzee Athmani hapa. Yaani nimeuliza swali muhimu sana. Ndio. Ukianza kuniambia sauti hii ni ya nani? Bwana. Sauti rahisi sana. Hiyo ni sauti ya ya Funda. Sauti ya punda. Unaweza rudia kidogo kwa sababu nilisema inahusika na punda. Nimesema? Sauti ya funda. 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 Okay, producer, kuna kitu inaitwa funda. Okay. Umesema unaitwa Bukuru? Bukuru. Uko wapi? Niko upande wa Western. Hapa Kakamega. Kakamega. Kakamega unafanya nini? Mimi ni mkulima. Ukipata shilingi 1,100 utafanyia nini mzee wangu? Elfu 100. Bwana hiyo 1,100 itanisaidia sana. Nitaenda ninunue pale ng'ombe. Alafu nipeleke kwa bullfighting. Bullfighting. Ushaenda bullfighting? Mimi mwenyewe nakwaga huko. Unakwaga huko mashabiki, lakini sasa nikishinda hiyo pesa, Itanunua wako ng'ombe nipeleke hata mimi nikue mmoja wao. Hapo mmoja wao. Asante sana kwa kupiga simu. Utatuachia details zako. Naona kwamba umepita hujapata ndio, lakini umetuambia jina ni punda. Ili uendelee kununua, mimi naona tu ununue punda badala ya kununua ng'ombe. Punda ni mzuri, zikusaidia kwa biashara.